Shiti. Hey, shemeji, umerudi. Yuko wapi vitu za wenyewe? Hey, Witi, hiyo ndo salamu ya 2018. Shiti, yuko wapi vitu? Witi, let's keep peace, please. Mimi sitaki peace. Na kuwacha kwa nyumba wenyewe alafu unafagia kila kitu. Hizo vitu ziko wapi? Hata ukinifinya hivi Witi ndo nizishute ama. Shiti, utaniambia bali hizo vitu. Witi, nilikuwa busy nikirecord music video yangu. Utaniambia muniambi? Utasema. Why? Mayday, mayday, why? Hata uite nani? Why? Utasema mausemi. Okay, wacha niseme. Haya, nakusikiza kama silikuwa nakingoja namba ya sponsor. Aki Witi mtungeuliza ni mimi. Chiende nalinda plot. Shiti. Witi akisijaingia kwa hiyo nyumba tangu. Unajua? Acha tukua na dialogue ba. Why? Utaniambia? Why? Acha tukua na dialogue bas. Sawa. Utarudia kila kitu yenye nasema, sawa? Sawa. Mimi Shiti na hapa ya kwamba? Mimi Shiti na hapa ya kwamba. Nitaambia Witi ukweli? Nitaambia Witi ukweli. Na nikidanganya aninyonge naende na shingo yangu. Na nikidanganya shitani ashindwe. Unaambia nani? Why? Okay Witi. Acha nasema. Niambia alichukua. Huyo ndo nani? Niambia sijui. Sunge sema nyambegea. Huyo ndo nani? Anafanya kazi hapa. Na ako wapi? Aliepa. Hata siseme tuongusha sana. Amepa na nguo ya customer. Na ilifikaje mulitoka hapa mkafika huko kwetu na mkaiba vitu? Simuulize huyo wa chimkisi wa avocado court. Nasikia siku hizi wanatembea. Avocado court moja? Hai, kwani kuna nyingine? Oh, kumbe pia micheko kwa hii mix. Leo mtaimba. Nyavoke nakorama nakorama ye na hii kwa ile dawa. Michi tumekuona fungua hii mlango. Michi yo. Michi fungua hii mlango. Kuna mtu anagonga gate. Fungua hii mlango. Wacha nakuja. Awe tu unapiga nani? We, nitakuvunja. Kuvunja nani? Nonsense. Michi. Hivyo venye mko mjadiliane, muniambie penye mulipeleka vitu za shivira na zitaka leo leo. Uko na wazimu, mimi nakaa huko kwenu. Kwani natafuta kazi yako naitwa nyambanyamba, nyabangoa. Nyambega. Uwe nyambega. Wote ni nini kamtafute mtu aone nyinyi mkiwa watatu. Mimi sitakubali kuingizwa kwa maneno ambayo sijui. Kwanza nataka kupigia o detective. Nilisikia mkamingi yako jene ilikuwa kwa sana juwe ni slake kwenye huko. Hata upigie boy net, mimi sijali. Kile kitu najua ni kwamba nyambegara ni rafiki ya Shiti sana. Wanashindaka na ye huku kila siku. Wee, mimi kuna friend request wengi sana. Hata tumia Kimskit kuprocess. Sitaki wengine. Endeleni niyo simpozi ya mienyo, mwoke maleza, muta nipata huko kwa nyumba. Muniambie matokeo. Lakini leo naona watu kikula marabu ya serikali.